Nilipofika hapa ofisini tu, kabla sijaanza sui kamera sui kufunguliwa kufanya nini, nikamwambia bwana Joker, kabla tujaanza kuzungumza lolote kwanza, tupate picha kwanza. Kuna picha kadhaa hapa bwana, mtaziona na mimi ninavyojua nikipata picha siweki. Kwenye peji yangu tutafikisha mzee wangu. Kazi nzuri, mimi picha zangu kwanza zinazipata sana. Dakika ngapi? Ah, yani wateja wetu wanaweza wakawa wanajibu ambao tushaifanya nao kazi. Yani picha umepiga leo unaipata leo. Kuna kasumba moja bwana ya photographer mpaka umpigie simu atakwambia tunazia edit hapo kumbe kalala. I see. Nini? Sisi tuna njaa mafanikio. Tunatamani kufanikiwa. Tunapenda kazi tunachokifanya. Kwa hiyo pia mimi ni moja kati ya wateja wangu wanaelewa ni brand ambayo najali sana wateja. Yaani sometimes naingia hadi hasara kwa ajili tu ya kujali mteja. Yeah, yani kuna mteja last time kwa mteja ni mfalme. Yeah, yeah. Ilitokea niliingia hasara kwa sababu nilikuwa namjali sana. Ila ningeweza kupuuzia baadhi ya vitu labda nisifanye. Lakini nipo tayari kuingia hasara. Sasa siwezi nikakucheleweshea leo picha zako wakati vitu vinaenda na wakati sasa hivi. Yaani hiyo uswazi ipo. Sio. E bana, nyuma kamera ni Chibison Creative, mnyama mkali anaendelea kutumulika na jicho la uni. Mimi naitwa Joker, kwenye Instagram page yangu ni follow joker_baddest. Bye bye.